tungekuwa na serikali ambaye inaweza kusherekea kupigwa na kubawa kwa Wakenya. Unasikia bwana Kome anasema tutaendelea, na mtu atubutu ataona cha mtema kuni. Alafu mkubwa wake anasema polisi imefanya kazi mzuri. Polisi imefanya kazi mzuri, tumewanyorosha. Tumewanyorosha tukalia ngumu. Huyu ni mtu ambaye anajiita rais wa taifa la Kenya. Anashangilia ya kwamba amenyorosha wananchi, amepiga risasi na wameua watu wa Kenya. Je, hiyo ni serikali ya taifa kweli? Hiyo ni serikali ya wananchi? Sisi tulisema, tulidhania ya kwamba ile utawala ya kidhuluma na kimabavu, utawala ya mauaji, ilikuwa tumefikiri ya kwamba tumezika kwenye kaburi la sahau. Kumbe bado tuko na katiba kwenye karatasi, lakini vitendo bado haijabadilika. Tumeona sasa udikteta ikichipuka katika taifa letu. Jamaa wanasema ni marufuku wa Kenya kufanya maandamano, lakini kifungu ya 37 ya katiba hii inaambia watu wa Kenya wana haki ya kuandamana, wana haki ya kufanya kitu kinaitwa petition, kuna haki ya kitu kufanya kinaitwa picketing. Lakini sasa serikali hii ya bwana Ruto imepiga marufuku hii, kifungu cha katiba haiko tena. Unaweza kufanya wewe dhuluma, unaweza kuwa wewe unalalamika, lakini huwezi kutoka na kufanya maandamano, huwezi. Lakini Wakenya walikuwa na sababu. Tata sasa wako na sababu. Gharama ya maisha imepanda. Bei ya unga imepanda. Bei ya mafuta imepanda. Bei ya sukari imepanda. Gharama maisha kwa jumla imepanda, na hata ushuru umepanda zaidi. Wakenya wana haki kusema la. Lakini niambia, huwezi kusema la. Niambia, punda imechoka. Si punda imechoka? Hii mzigo imekuwa mzito sana, yafaa yapunguzwe. Wahenga walisema tikibebasho kikivuja nafuku mchukuzi. Kwa hivyo hii mzigo yapunguzwe, sio? Na tukisema namna haya tumefanya makosa.